Bisha area era gutunga gicagine kia na rasha kire kire muhakaini wa county ya Laikipia na Isiolo ni ado matari na wikaro thutha wa nyoba ciao gucinwo giko giki gitiketio kuhanika thutha wa maofitha a borithi kuhamurithia aikari aya magicarania na mahiu merekanite magereirio gicagine giki mayeto county ni ya Samburu. Tabia kuchukua ngombe ya mtu kwa sababu simeibwa na nyayo za hizo ngombe simeibiwa simevita kwake ili uende kufungia ati sijui unataka ule mtu mnyang'anya ngombe zake afuate ngombe simeibwa, hiyo sio sheria. Mpaka sasa tupande juu ya miti na ngombe imeenda na watoto wetu wanakaa nja, hawana nguo, manguo zetu zimeshomwa, kila kitu mpaka mahitaji yetu yote, makibuyu ile ya ngombe yote imeshomwa. Sasa hatuna maisha, hatuko. Gushasha kwa gaheha ishio kurekiro wira nirithathi iria maofitha ashio Amerikanite kuhuthira. Riu aikari aya makienda munene wa borithi bururiine kuingirira. Watu yote kwa nyumbani wanatoroka. Sasa hiyo wanaacha nini ile ngombe. Waserikali wanakuja wanasukuma ngombe yetu, ngombe yangu yote. Serikali ya Laikipia ikakuja na hii serikali yetu ya hapa Isiolo. Wakaenda yote wakafamia boma. Wakapiga watu na marisasi. Ngombe ikaenda warani wakaumia, wale walikuwa wanashunga na mabibi sawa. Wanaanguka kwa wanaingisha ndani ya mashimo wanapigwa marisasi. Kwani hiyo ni sheria gani? Athuri agishagige kimoigite ni makoreto makigeria gwetha thayu gatagati ka andu arya moigite ni mayito mahio onginyagia guthi igotine. Jaji aliamrisha wakaji wanarasha wasisumbuliwe, wasihamishwe na polisi ama rescue agencies mpaka hiyo kesi isikizwe. Na kuo itora rea inkito isinya kaunteini ya Kajiado, arimi angodu na buri makoreto magika ya kumana na kurero mahiu maone hiti. Same month, kuna kijana aliumwa na fisi, akiwa malishoni. Ngombe ameza, ako malishoni anajaribu kukinga ndama, ndo huyo fisi amekuja na akaumiza huyo kijana. Omwe wa arimi aya adhite hadhara ya ngodu mirogo itatu iria ire tone hiti na igego tigwa na guraro. Rumare daro hongero nyamo KWS kureha hadhara eno dhudha wakwa dekithia kurero hongero akaunte ino ya Kajiado. Girifotera Inoro TV jetago wajiko wakimani.